Barcelona wameshamaliza game yao dhidi ya Rising Standard ambapo wamemaliza kwa ushindi wa magoli mawili. Ili wachukua dakika 66 mpaka walipobadilisha matokeo. Goli la kwanza likifungwa na Ferran Torres, pasi nzuri kutoka kwa Fermin Lopez, ni bonge la sabu kutoka kwa Fermin Lopez. Alafu pia dakika za nyongeza, katika zile dakika 5 zilizoongezwa, Rafinha anatoa pasi nzuri sana kwenda kwa Lamine Yamal. Goli la pili, Barcelona wanapata ushindi wa magoli mawili kwa bila. Ni 2-2. Kumbukeni kwamba Rising Standards ni wapo katika nafasi nzuri sana. Wana mwendelezo wa matokeo mazuri sana, tofauti na matokeo ya klabu zingine ama matokeo ya timu zingine zilizopo ligi daraja la kwanza. Daraja la pili. Rising Standard anaongoza ligi daraja la pili pale Spain akiwa na jumla ya pointi 38, akiwa ndiye kinara wa kundi, ndio kinara katika hatua ya kutafuta kusaka namna ya kupanda daraja la kwanza kwa timu za Spain. Lakini isivyo bahati, Real Madrid jana wao walishaamua kujipunguza kwenye matokeo, ambapo walishindwa kuwafunga Alcaraz ambao yupo katika nafasi ya 17 katika mechi shiriki 22 zilizopo katika ligi daraja la pili. Ni matokeo mabaya sana kwa Real Madrid kuondoka katika hatua za awali, hatua za mapema sana, kitu ambacho hakikutarajiwa. Na ni miongoni mwa watu, naweza nikasema mashabiki wa Real Madrid wamepoteza sana matumaini dhidi ya Los Blancos. Ni kama wapo kwa ajili ya kuwatesa raia, ni kama wapo kwa ajili ya kuwaumiza, wanazibana nafsi zao. Wametoka kupoteza game dhidi ya Barcelona kwa magoli 3-2, na hivyo mechi inayofuata wameenda kupoteza kwa magoli 3-2. Ni matokeo ya kufanana na matokeo ambayo ukipoteza yanakuondoa kwenye mashindano. Walipoteza finali, wanapoteza mashindano ya Copa del Rey. Kimsingi ni kwamba Real Madrid msimu huu atakavyokuwa na vishiriki ni imebaki ligi tu, kwa sababu makombe mawili tayari yashakosa. Super Cup wamekosa, Barcelona amechukua, na sasa hivi Copa del Rey ashaondolewa, maana hana probability ya kuchukua the transfer.